Okay. Siku ya leo Jumanne tunakwenda kuangalia kwa nini encryptors. Sawa? Kwa nini encryptors? Katika wallet zote ambazo zipo ulimwenguni ambazo zinawawezesha watu kupata access ya blockchain, swali linakuja, kwa nini encryptors? Sawa. Lakini kabla hatujazungumzia kwa nini encryptors, najua watu wengi sana wana maswali wanapoanza kuwekeza kwenye blockchain, na mimi nafurahia pale ambapo watu wanauliza maswali sahihi, especially kwenye teknolojia ya blockchain, kwa sababu inawawezesha watu kuweza kufikia hatua ya kufanya maamuzi mazuri. Huo ndo uhalisia, kwamba watu wanapoanza kuuliza maswali inakuwa ni vizuri na inawajenga wao katika hatua zao za uwekezaji au hatua zao za mafanikio baadaye. Sasa kabla hatujazungumzia encryptors, tumeshasema kwamba encryptors ni kitu kinachoitwa wallet. Sawa? Na by definition wallet ni interface interface ambayo inakupa access ya huduma, sawa, huduma za blockchain. Unajua watu wengi tuliopo humu ndani tunajua na kuamini kwamba wallet zinahifadhi crypto zetu. That is not correct. Wallet inakupa access ya crypto ambazo wewe unazimiliki. Sawa? Crypto zako zipo kwenye blockchain, zinakaa kwenye blockchain, zina move kwenye blockchain. Wallet inakupa access ya hizo funds ambazo zipo kwenye blockchain. Kwa definition nzuri ya wallet ni access point au interface ambayo inakupa access ya huduma zilizopo kwenye blockchain. Na wallet zipo nyingi sana. Kuna Binance, kuna Trust Wallet, kuna nini, zipo nyingi, lakini inapokuja swala la ninataka nipate nini kwenye uwekezaji wangu wa crypto, kuchagua wallet sahihi ni kitu cha msingi sana. Sawa? Ni kitu cha msingi sana. Kwa hiyo lazima ujue actually mimi ninachotaka ni hichi. Kwa hiyo kama nataka hichi, wallet hii itanisaidia kufika malengo yangu. Lakini kwa kuwa tuna wageni, nisiende moja kwa moja huko. Tupige hatua moja au mbili nyuma. Nimedefine wallet kama ni interface ambayo inakupa access ya blockchain. Lakini watu bado tunajua, watu wana changamoto ya kujua blockchain ni kitu gani. Watu bado wana changamoto ya kujua blockchain ni kitu gani. Sawa? So tuanzie hapo kwanza, kwamba tumeshasikia neno blockchain mara nyingi sana, kila sehemu. Blockchain hii imefanya hivi, blockchain imefanya vile, benki kuu imefanya hivi, sijui nani kafanya vile. Lakini blockchain kwa maelezo au kwa definition rahisi, blockchain ni kama uwanja. Blockchain ni kama uwanja ambao unawezesha kujenga na kuimplement projects tofauti tofauti ambazo zipo ambazo zinajengwa kwa principles ambazo kidogo zinakuwa ni tofauti na zile ambazo tumezizoea. What do I mean by that? Blockchain, sawa, at its core, yani ile kitu cha msingi kabisa, blockchain ni ledger, sawa. Blockchain ni mfumo wa kuhifadhi taarifa. Okay. Blockchain ni at its core kabisa. Blockchain ni mfumo wa kuhifadhi taarifa. Sawa? Blockchain kazi yake kubwa ni kuhifadhi taarifa. Sasa the way blockchain inavyofanya
inavyo achieve that process ndo inaidifferentiate blockchain na mifumo mingine ya kuhifadhi taarifa. Sawa? What do I mean by that? Blockchain, kitu cha kwanza, sawa, mfumo wake wa kuhifadhi taarifa unakuwa na zile 3 pillars. Sawa? Pila ya kwanza ni kwamba taarifa yoyote itakayohifadhiwa kwenye blockchain itaonekana na yoyote yule, transparent. Mtu yoyote yule ambaye atatumia blockchain kuhifadhi taarifa fulani itaonekana na mtu yoyote, itakuwa transparent. Kitu cha pili ni kwamba taarifa zote zinazohifadhiwa kwenye blockchain haziwezi kubadilishwa, immutability. Sawa? Na kitu cha tatu ni kwamba blockchain imetengenezwa in such a way kwamba hakuna one central authority, hakuna one central point of failure, na hichi kitu kinaitwa decentralization. Kwa hivi vitu vitatu ndivyo ambavyo vinatumika kama msingi wa kujenga huduma, msingi wa kujenga project, msingi wa kuimplement idea fulani. Kwa hizi pillars tatu, pillars tatu ndio msingi wa huduma yoyote, sawa, itakayojengwa kwenye blockchain, itakayojengwa kwenye blockchain. Haijalishi tu kwamba kunaweza ikawa ni huduma, unaweza ukawa ni mfumo, chochote kile ambacho kitajengwa juu ya blockchain kinatumia hiyo misingi mitatu. This means that, kitu ambacho kinamaanisha ni kwamba, sawa, kitu chochote kile kinaweza kikajengwa juu ya blockchain. Sijui mmepata hiyo point? Kama mmenielewa mpaka hapo, tafadhali nenda kwenye box chat, uandike 222 kwamba blockchain ni msingi, lakini chochote kinaweza kikajengwa juu ya blockchain. Kama umeelewa hilo, tafadhali nenda kwenye box chat na utaandika 222. Okay, that's good. Sasa hiyo inamaanisha nini? Hii inamaanisha kwamba mtu yoyote yule ulimwenguni anaweza akatumia blockchain kuimplement idea yake. Sawa? Kwamba mtu yoyote atatumia blockchain, sawa, kuimplement idea yake. Yaani mtu amepata wazo, haijalishi ni zuri, haijalishi ni baya, haijalishi linavunja sheria, it doesn't matter. Anaweza akatumia teknolojia ya blockchain kuimplement idea yake. Kwa hiyo unaposikia neno blockchain, haimaanishi kwamba hiyo fursa ni nzuri. Teknolojia kama teknolojia ya msingi, it doesn't change a thing. Kwamba mimi natumia udongo, kwenye udongo naweza nikatengeneza chungu, naweza nikatengeneza tofali, naweza nikatengeneza chochote kile ambacho mimi nakitaka. Lakini ule udongo hauamui kwamba tofali nitakalolichukua, nitakalolitengeneza, nitaenda kutengenezea kanisa au msikiti au nitaenda kumpondea mtu. It doesn't do that. Kitu ambacho blockchain inaleta ni kwamba kama mtu ameleta product mbaya, kila miamala inayofanyika itaonekana. Muamala ukishafanyika huwezi ukarudisha. Halafu pia hakutakuwa na one central point, lakini blockchain has nothing to do with the idea. Blockchain haihusiani na wazo ambalo limetumika au limejengwa.
Sasa there has been a lot of people who are running around wakitumia blockchain kama muhuri wao wa uhalali, kwamba kwa kuwa imejengwa kwenye blockchain basi haina wamiliki, basi it's a valid project, kitu ambacho ni uongo, ni wizi, na watu wengi wanaibiwa sasa hivi kwa sababu hiyo, kwamba bwana project imejengwa kwenye blockchain, blockchain basi huwezi kupoteza hela. Lakini in reality tunaona blockchain imepata sifa mbaya sana kwa sababu watu wamekuwa wakiitumia hiyo teknolojia kama kigezo cha kuwaibia watu. Sasa nimesema mtu yoyote anaweza akatumia blockchain kuimplement idea yake. Kati ya wazo kubwa na ambalo lilifanya blockchain kuwa maarufu ulimwenguni lilikuwa ni wazo ambalo liliandikwa mwaka 2009 la project moja inayoitwa Bitcoin. Sawa? Mwaka 2009, sawa, tulipata project inayoitwa project ya Bitcoin. Na Bitcoin ilikuwa na wazo gani nyuma yake? Bitcoin walitaka kuimplement kitu kinachoitwa peer to peer cash, ndio hivyo system. Kuna electronic hapo. Sawa? Kwamba tuweze kutumiana pesa peer to peer. Yaani ngoja niweke digital hapa. Itakuwa digital itakuwa vizuri sana. Ili itatusaidia. Kwa sababu kama tunatumia cash ya kawaida ya makaratasi, naweza tu nikakupa, si ndivyo? Nikakupa and no one needs to keep record of that. But tunavyozungumzia peer to peer digital cash systems, project ya Bitcoin ndo ilikuja sasa ikatuletea hicho. And Bitcoin their main innovation, sawa, mpaka project yao ikawa acceptable, ni kuondoa issue ya double spending. Double spending. Na kwenye double spending inachomaanisha ni kwamba tunavyo deal na physical cash, pesa ya makaratasi. Leo mimi nikiwa na 10,000 nikienda dukani kununua let's say unga wa ngano wa 2,000, nitampa 10,000, atanipa 8,000 chenchi yangu na mimi nitapata unga, si ndivyo? Na there is no way ya mimi kumuibia yule jamaa muuza duka kwamba anipe unga bila kumpa yeye cash, au nikatumia ile 2,000 sehemu nyingine tena physically. Lakini ukija kwenye ulimwengu wa digital, naweza nika spend money here, yani nikawa na 10,000 nikaituma at 2 places at once. Na ndio maana ili kuondoa hiyo double spending, kwamba kutumia the same digital cash twice, sawa, ndio kukawa na hizi central authorities kwenye mabenki, sijui M-Pesa, Tigo Pesa, all those kind of stuff. Wale ni central authorities ambao wanahakikisha kwamba kunakuwa na hakuna double spending. Sasa Bitcoin walitengeneza project ambayo haihitaji hizi central authorities na bado ikasolve the double spending problem. Ndio maana utasikia watu wengi wakisema kwamba Bitcoin imekuja kuua mabenki, because Bitcoin ilifanya kile kitu ambacho banks were designed to do to some extent, lakini kwa kiasi chake, kwamba kuondoa double spending tulikuwa tunahitaji benki kwamba atakudebit atacredit, na inakuwa ni wanaita ni acid transaction, kwamba as long as it's nanili so acid ni zinaitwaje zile transaction, kwamba una debit na kucredit at the same time. If it doesn't happen, then it doesn't happen. Kwa hiyo mabenki alisolve the issue ya double spending. Kwa Bitcoin walipokuja wakaondoa benki, lakini kukawa na hakuna changamoto ya double spending. Kwa that was the first mainstream application ya teknolojia ya blockchain, kwamba watu walikaa wakasema bwana, let's create a system, na ikafanikiwa. Na Bitcoin ndio ilikuwa the first crypto. Sawa. Baada ya hapo zikaja crypto nyingi za kutosha tu. With time zimekuja crypto nyingi sana, na ndio unavyozidi kwenda crypto zinaongezeka. Na ukitaka kufanya investment kwenye crypto, kuna mafunzo mazuri sana
ya jinsi gani ambavyo unatakiwa ufanye uchambuzi wako kabla haujanunua cryptocurrency yoyote. Tuna kozi nzuri sana ambayo inakusaidia wewe kujua jinsi gani ya kuchagua crypto ambayo itakuwezesha kutengeneza pesa with time. But that's not the subject for today. The subject of today sasa ni kwamba tuna peer to peer cash transfer, ndio hivyo, digital cash transfer. Sasa hiyo service ya kutumiana ninaipata wapi? Au hiyo access ya kutuma crypto kupitia Bitcoin unapata wapi? Sasa hapo utahitaji wallet. Ndio tunafika hapa tulipoanzia kwamba tumeanza kuangalia wallet ni interface ambayo inakupa access ya huduma za blockchain. Sasa tunakuja kuangalia wallet inatumika wapi. Lakini kama tuko pamoja mpaka hapo, tafadhali nenda kwenye box chat na utaandika 333. Kama tuko pamoja mpaka hapo, nenda kwenye box chat na utaandika 333. Kwenye TikTok tuna swali hapa, anasema ndio nini? Ndio nini nini? Sasa hebu naomba uelezee swali lako kidogo ili niweze kujibu vizuri. Lakini kwa wale ambao tuko nao live kwenye Zoom, tafadhali nenda kwenye box chat na utaandika 333. Na kwa wale ambao mpo na sisi live kwenye TikTok, kama utapenda kuhudhuria session zetu za Zoom, tafadhali ni DM tu kwa TikTok, then we can communicate ili uweze kuwepo na sisi kwenye Zoom inayofuatia ili tuendelee kujifunza kwa pamoja. Okay, naona watu wako tuko vizuri. So, tunarudi sasa kwenye wallet. Sawa, baada ya kuangalia kwa ufupi blockchain ni teknolojia, nafundisha kuhusu blockchain na crypto boss. Nafundisha kuhusu blockchain na crypto, na ukitaka kujifunza then you have to just unabidi usikilize tu. Kwa hiyo tumeshaangalia blockchain kwa ufupi ni nini? Ni teknolojia. Crypto ni implementation ni implementation ambayo ina run kwenye blockchain. Sawa? Kwa sababu kuna somo la crypto ni somo ambalo linajitegemea lenyewe. Sawa? It's very deep subject ambayo watu tunahitaji kuelewa, kwa sababu crypto sio currencies tu. Sawa? Crypto inaweza ikawa asset, inaweza ikawa ni access token, inaweza ikawa ni insurance, kwa sababu crypto ni programmable unit ambayo ina run kwenye blockchain. Yaani ukisikia crypto, jua ni unit ambayo mtu ameprogram na ina run kwenye blockchain. Kwa hiyo kutokana na kusudi au lengo la yule mtu litadetermine behavior au tabia ya crypto husika, kwamba ninaiprogram ifanye nini. Yaani crypto ni kama chombo ambacho kimetengenezwa na mfinyanzi. Mfinyanzi akiwa na lilundo la udongo anaweza akaamua kiwe chungu, kiwe kikombe, kiwe whatever it is. Na ndo crypto zilivyo, kwamba mfinyanzi anakaa, nasema sasa yule mfinyanzi anakuwa ni programmer na ana program kila kitu. Nataka crypto ibehave hivi, ziwe kiasi gani, ziwe zinatumika kwenye nini, all that kind of stuff. Kwa kisha program hiyo anaideploy kwenye blockchain. Kwa hiyo ukisikia tu crypto lazima ujue ile crypto imetengenezwa ili ifanye kitu gani, kwa sababu watu wanapenda tu kusikia nunua crypto, nunua crypto, hawajui ile crypto inafanya nini. Sasa kuinteract na crypto unahitaji wallet. Sasa unapochagua wallet inabidi ujiulize maswali. Sawa? Unapochagua wallet, watu wanakimbilia tu kudownload wallet. Anaambiwa download Binance, ana download. Download Trust Wallet, ana download. Lakini ile wallet ambayo una download itakuwezesha kufikia malengo ambayo wewe unayo, au itakuwezesha wewe kwenda katika upande wa uwekezaji kwenye crypto ambao wewe unautaka? Not only that, lakini kunakuwa na issue ya responsibility. Unaweza, are you responsible enough kuhandle that type of wallet? Sawa. Kwa kuna issue ya unachotaka kupata, malengo yako, si ndio hivyo? Malengo yako
ya crypto, tuseme kwamba unataka crypto ufanye nayo nini. Unataka uwe trader, unataka uwe investor, unataka ununue meme coins, unataka kufanya nini. Hivyo vitu lazima uvijue wakati unachagua wewe wallet yako ya kununua. Kitu kingine ambacho unatakiwa kukichimbua ni technicality yako. Tuseme uwezo, sijui, ngoja niseme technicality, yaani unaweza kuengage na blockchain. Sawa. Kwa tuangalie hivyo vitu viwili tu kwa sasa. Sawa. Tukianzia na technicality, hapa ni changamoto ya watu wengi sana sana. Mimi namshukuru Mungu, nimebahatika kukutana na watu. Of course sijakutana na watu wengi, lakini nakutana sana na watu ambao wana engage na crypto, na unakutana na mzee, mtu ambaye yani vitu vingi hawezi, yani hata kwenye WhatsApp hajawahi kuangalia status, hajui kutuma sticker, lakini unakuta ana trust wallet. Ana trust wallet kwa sababu gani? Kuna mtu alimfundishaga crypto kipindi kile meme coins zinatamba, akamwambia sasa, sikiliza, we download trust wallet, nitumie hela, sawa, download trust wallet. Kisha download trust wallet, yani uko naye pale, anamdownloadisha trust wallet, anamnunulia coin zile, anamtumia kwenye trust wallet yake, alafu anamwambia kwamba wewe bwana, coin au wallet ya kuhold ni trust wallet, hizi nyingine huku kuna wizi, usiende. Kwa unakuta mama wa watu au babu wa watu yuko pale ana trust wallet, na bahati mbaya sasa unakuta alinunuaga coin fulani, ile coin ikafanya vizuri kweli, ikapanda, hawezi kuuza kwa sababu menta yake sema, alivyochukua tu hela yake ile pale, kampiga cha juu, kamwacha. Sasa ile coin yule menta hajali, kwa hiyo ikafanya vizuri. Unakuta mtu aliinvest let's say dola 500, ilifika mpaka hata dola 4000. Kuna mama nilikutana naye, lakini ananiambia, mwanangu, mimi sijui kutoa. That's the first thing. Unapochagua wallet lazima uangalie the issue of technicality. Je, ile wallet utaweza kuinteract nayo? Sasa unakuta mtu hajui gas fees ni nini, hajui network ni nini, hajui seed phase ni nini. Unakuta mtu ana trust wallet. You're like, no, huwezi. Lazima ujue, mimi uwezo wangu wa technicality uko wapi? Mimi sijui chochote. Okay. Kitu kirahisi kujifunza, tafuta hizi custodial wallets, chukua Encryptus, chukua Binance. Hiyo itakurahisishia mambo mengi, kwamba hata kama umenunua coin yako imefanya vizuri, within the app unauza tu kiurahisi, chap, unapata pesa yako. That's the issue of technicality, kwamba uwezo wa kuinteract na blockchain kama huna, tafuta hizi custodial wallets, kina Encryptus, kina Binance, mambo yanakuwa marahisi. Kama tuko pamoja mpaka hapo, tafadhali nenda kwenye box chat na utaandika 444. Kama tuko pamoja mpaka hapo, tafadhali nenda kwenye box chat, andika 444. Kama tuko pamoja, tafadhali nenda kwenye box chat na utaandika 444. Okay, that's good. Naona watu wanafuatilia kwa ukaribu. Kwa kitu cha kwanza tulichozungumzia ni technicality. Bwana, are you technically capable ya kuinteract na blockchain? Sawa. Na ukifuatilia utaona watu ambao wana develop hizi project za blockchain ni watu ambao wana akili zilizoazidi. Kwa hiyo wanavyo design vitu hawamfikirii mtumiaji wa kawaida. Wanaangalia, mimi kwangu ina make sense kufanya hivi. Mbona gas kitu kidogo tu, sijui transaction fees kidogo, sijui. Wao wanaelewa, lakini sisi hatuelewi. Kwa hiyo on the issue of technicality, tafuta wallet. Kama unaanza, chukua custodial wallets, chukua Encryptus, chukua Binance. Umeona, ni wallet ambazo ziko user friendly, ni rahisi, wana support ambayo iko very active. Kitu cha pili, malengo yako wewe. Sawa,
unanunua crypto ukiwa na malengo gani? Sio kila wallet ambayo wewe unaimiliki itakupa the same results. Hicho ni kitu ambacho watu wengi hawakijui. Malengo yangu mimi kwenye crypto ni nini? Okay, mimi ni mtu ambaye nataka ninunue coin, baada ya wiki 2-3 ikipanda niuze, ikienda hata 5%, 10% niuze. Kuna wallet ambao tutakushauri ununue. Mimi bwana napenda kununua meme coins za Solana. Kuna wallet ambao tutakwambia uchukue. Mimi bwana napenda kuinteract vizuri na DeFi. Kuna wallet ambao tutakwambia uchukue. Sasa tunavyozungumzia DeFi, of course it's very broad. Ni somo ambalo ni refu sana, lakini DeFi, which is what we speak about, sawa? Na mtu yoyote ambaye anatakuwa ana engage na ulimwengu wa blockchain anatakuwa kujua ni kwamba DeFi ni mifumo ya fedha iliyokuwa implemented kwenye blockchain. Sawa? DeFi ni mifumo ya fedha iliyopo kwenye blockchain. Sawa? Kama vile ambavyo Bitcoin walikuwa na wazo lao la kutengeneza peer to peer cash system, DeFi ni mifumo ya fedha, ni projects tofauti tofauti ambazo zimejengwa kwenye blockchain. Yaani unaweza ukakuta ni benki ila ipo kwenye blockchain. Ni kikundi, ni kikoba ila kipo kwenye blockchain. Ni kampuni ya kukopa au ya kukopesha ila ipo kwenye blockchain. Hiyo ndo DeFi, decentralized finance. Sasa DeFi ni ulimwengu ambao una fursa nyingi sana. Yani compared to other parts, I think DeFi ndio rahisi kuingia, kuinteract na kutengeneza pesa, kwa sababu unaweza ukawa na crypto zako ukazikopesha au ukaziweka, watu wakaja wakakopa, kwa wakilipa ile faida au riba, unakula mpunga wako. Au labda unaweza ukawa umenunua coin zako leo, si ndivyo? Au miaka 2 nyuma ulinunua Bitcoin ikiwa $60,000 let's say. Sasa hivi imerudi iko $60,000 na kwa hiyo unapata shida, unasema hizi Bitcoin zangu siwezi kuziuza. Kuna protocol ambazo zitakuruhusu zile Bitcoin zako utazibeba kama zilivyo, utaziweka pale, utachukua almost 60% ya kile ambacho wewe umekiwekeza, na kama mkopo utaenda kufanya mambo yako, ukipata hela yako utarudisha mkopo wa watu na riba ile, halafu maisha yanakuwa mazuri, Bitcoin zako unarudi nazo. Kwa hiyo unakuta hauuzi Bitcoin ili upate pesa, unaziweka mahali, dhamana. Jamani, dhamana yenu hiyo hapo, halafu unachukua mkopo wako unaenda kufanya mambo mazuri, mambo yako unayasoti, vipengele vyako vinaisha. Na uzuri wa DeFi ni kwamba kama una dhamana, hakuna haja leta cheti, leta shahidi, leta nini. DeFi hiyo mambo hayapo. Ukiwa na dhamana au ukikizi vigezo vya kupata huduma fulani, they don't care who you are, utapata ile huduma. That's why unakuta DeFi imekuwa ni ulimwengu ambao umekuwa na fursa nyingi sana, kwa sababu unaweza let's say kwa sasa unakuta kuna assets zina produce stable assets kama USDC, USDT. Kwenye protocols nyingine unaweza ukapata mpaka 9% kwa mwezi, kwa mwaka. 9% kwa mwaka. Sasa 9% kwa mwaka, ukiangalia Marekani unapata almost 5%, Ulaya it's almost the same 5%, Bongo 6%. Kwa unakuta kwa kuwa tuna stable coins na kujua the right DeFi protocol, unakuta unaweza wa kutengeneza faida. Sasa ili kuweza kupata huduma hizo, labda unataka kufanya staking, kufanya fixed deposit ya assets zako, au unataka kupata mkopo,
kuna wallet ambayo itakupa access ya hizo huduma na kuna nyingine haitakupa. Kwa sasa kulingana na malengo yako, that is what will decide wewe utachukua wallet gani. So for the case of Inkryptus, sawa, tukiangalia Inkryptus ni wallet ambayo yenyewe iko very very skewed, sawa. Hata ukisikiliza presentation yake, lengo lake ni kuhelp crypto owners owners make money through crypto. Yaani Inkryptus lengo lake kubwa ni kusaidia wamiliki wa crypto kutengeneza pesa kupitia crypto ambazo wanazimiliki. Na kati ya huduma mojawapo ambao wameileta ni huduma ya staking. Sawa. Sasa staking ni fixed deposit, tuseme kwa urahisi tu, mambo yasiwe mengi. Staking ni fixed deposit za kwenye crypto, kwamba utachukua crypto zako ambazo unazimiliki, utazifungia na utakuwa unapokea faida. Sawa. Na hiyo faida, it goes very deep down to what it does. Na uzuri, tuna recording session nzuri ambazo zinaelezea staking kwa undani. Lakini Inkryptus inatoa huduma ya staking, si ndivyo? Lakini tukiangalia pia Binance wanatoa huduma ya staking, Trust Wallet watatoa huduma ya staking. Sasa wewe unatakiwa ujue mimi nitachagua na nilii gani, si ndivyo? Haya, tukiangalia sasa kuna option mbili hapo. Kuna hizo custodial wallets, kina Trust Wallet, MetaMask na wengineo, si ndivyo? Haya, mimi nataka kufanya staking na Trust Wallet. Je, unatakiwa sasa ujiulize, do I have the technical capability za kufanya staking na Trust Wallet? Jibu la watu wengi ni hapana. Sawa? Kwa hiyo unakuta due to technicality inakutoa. Kwa hiyo inabidi ubaki kwenye hii mifumo ya custodial sasa. Haya, Binance wana staking. Inkryptus nao wana staking. Sasa kati ya hawa wawili nachagua nani? Unaangalia sasa modo ya Binance yenyewe inatoa staking as a side business. Sawa, yani kwamba sio huduma yao kuu. Wao DeFi sio huduma yao. Binance wao ni exchange. Ukitaka kubadilisha coin moja kwenda nyingine, kupata USDT kwa urahisi, Binance wamerahisisha sana hilo jambo. Kwa hiyo unakuja kuangalia, ukistake kwa Binance the same coin unapata asilimia ndogo kuliko ukistake na Inkryptus. Kwa hiyo unakuta at that point unasema aha, kumbe hapa option nzuri ni nini? Ni Inkryptus. Kwa kama mtu lengo lako ni uwe unamiliki crypto na hizo crypto zikutengenezee faida over time, then unakuta option yako ni Inkryptus. Kwa hiyo Inkryptus ina handle the issue of security, sawa, kwamba hutahitaji kudeal na private keys na mambo kama hayo. Inakupa faida kubwa kuliko compared to other si ndivyo? Alafu it's very simple to use. Kwa unakuta at the end of the day, kwa mtu ambaye yeye lengo lake ana pesa zake, ameona kabisa, bwana, mimi hizi pesa zangu siwezi kuziacha in cash form kwa sababu kuna inflation and all that. Ngoja niangalie, nitanunua hisa zangu kadhaa, nitaenda UTT, nitawekeza pale, lakini pia natamani niwekeze kwenye crypto. Kwa kwenye crypto utakwambia okay, I think the best option for you will be Inkryptus kwa sababu ni rahisi kuanza, sawa? Kwa sababu compared to the centralized system ambazo tumezizoea huku kwenye ulimwengu wa blockchain, you do a lot of things yourself. Yaani unajua ukienda UTT pale unataka kuinvest, unajaza tu form. Ukitaka kuwithdraw unajaza tu form. It's way simple. Lakini huku inabidi nunua USDT, mtumie agent hela. Haya, amekutumia USDT, azi transfer, azi swap. Kwa unakuta huku kidogo unatakiwa ufanye mambo yako. Lakini the good thing about here ni kwamba compared to other financial systems ni kwamba so far crypto performance yake ni nzuri.
yani return yake on average kwa muda mrefu, crypto return yake kidogo ni nzuri, na ni nzuri kwa sababu this is still an emerging market. Sawa, crypto bado ni emerging market, kwa sababu ukiangalia kwenye hisa, makampuni mawili tu ya hisa, ukichukua Nvidia, ukichukua na SpaceX, ndo market capitalization ya crypto zote ulimwenguni. Umeona? Kwa still crypto is an emerging market. Kwa hiyo kwa mtu ambaye ataweza kucapitalize on that, sawa, akasema okay, mimi nataka pia ni diversify, kwa sababu sio kwamba eti mimi pesa zangu zote nitaweka kwenye crypto. Au bwana, acheni kulima, wekezeni kwenye crypto, au acheni sijui kujenga nyumba, wekezeni kwenye crypto. No, crypto can be one, njia mojawapo ambao unaitumia kutengeneza pesa. Umeona? Kwa hiyo ukiamua sasa, jua kwamba uta-interact na wallets, na unapokuja kuchagua wallet ya kutumia, hakikisha itaendana na malengo yako and you have the technicality ya kunanili. Kwa hiyo kama unaanza, tafuta a centralized wallet, anza na Binance, chukua na au Inkryptus. Sasa kutekana na kile kitu ambacho unataka kukipata, ndo utaangalia sasa. Kama mimi obviously sasa hivi watu wengi na washauri wao na Inkryptus, kwa sababu ni wallet ambao ukidownload ukiwa nayo, sawa, ukanunua token yao ya Ink, watu wengi wanaweza wakawa mashahidi huku kwamba utapata faida nzuri sana, kwamba utakuwa na crypto, ndio ukisubiria zipande bei, lakini pia hizo crypto zitakuwa zinakujeneretia kafaida fulani, and which is very important. Yani unakuta umenunua crypto zako, umepata kipengele, badala ya kutumia ile principal yako, labda una coins zako 1000, unakuta umesha stake kwa muda fulani, unakuta kuna faida viinki 100, unatoa zile faida, una sort issue yako. Kwa I think that is something ambacho inabidi tuwe makini sana tunapo kitazama. Kama tuko pamoja mpaka hapo, tafadhali nenda kwenye box chat na utaandika 555 yeah. Kama tuko pamoja mpaka hapo, tafadhali nenda kwenye box chat na utaandika 555. Kama tuko pamoja mpaka hapo, tafadhali nenda kwenye box chat na utaandika 555. Okay, that's good. Sasa mpaka hapa tulipofikia, sawa. Nikikwambia why you should choose, sawa, Inkryptus, why you should choose Inkryptus, unajua kabisa kwa mtu ambaye ana crypto na anataka kutengeneza pesa kupitia crypto ambazo anazimiliki, akitumia wallet ya Inkryptus atakuwa in that good environment, sawa, kwamba Inkryptus ni wallet ambayo iko oriented kuwawezesha wamiliki wa crypto kutengeneza faida kupitia crypto wanazozimiliki. Sasa huaga kunakuwa na maswali, especially unavyomwelezea mtu kuhusu wallet. Kitu cha kwanza ambacho watu wanauliza ni how secure is Inkryptus? Sawa, kwamba usalama wa Inkryptus upoje? Na mtu anavyouliza hilo swali, unakuta anauliza based on the trauma, kwamba watu ambao wamekuwa wakiwekeza pesa na wakapoteza online. I mean, watu wamekuwa wakiwekeza pesa na wamekuwa wakipoteza especially mtandaoni. Na kitu ambacho mimi huaga na wajibu moyoni lakini sisemi ni kwamba tafuta mtu ambaye amepoteza pesa online, si ndivyo? Tafuta mtu ambaye hata wewe sasa hivi ambao you are thinking of making that decision, au una mtu ambaye anananili, mtu ambaye amepoteza pesa mtandaoni, hebu muulize kwa nini ulipoteza pesa mtandaoni. Yaani mwambie acha uongo, cut the crap, let's go straight to the point. Ndiyo, umepoteza pesa mtandaoni, you have a very bad image ya online investment, lakini ulipotezaje pesa? Atasema bwana, haya makampuni yanazimaga tu unaambia sasa kwa nini walizima? Unakuta mtu alikuwa kwenye kampuni ambayo it was promising them 1% kwa siku, ambayo kwa mwaka ni 300%.
That model works as long as people wanaweka pesa tu. Ndo zile kina Desi kina nini, unakuta ni makampuni tu ya upato ambayo yalikuwa online, na bahati mbaya sasa yalikuwa yanatumia crypto kama mfumo wa malipo. There was nothing wrong about Bitcoin, there was nothing wrong about Ethereum, lakini watu walikuwa scammed na scammers ambao waliprefer kutumia Bitcoin kama mfumo wa malipo. Is Inkryptus secured? Yes, it's secured. Kwa sababu it's a legitimate company, it's a legitimate platform ambayo inafanya kazi. Sasa mtu anauliza, oh, mimi sioni ofisi zake, wakizima mimi nakuja kudai wapi? Like, ukifuatilia watu kama hao, mimi sipendi sana kuwa challenge because I know where they're thinking from, lakini leo ikitokea benki yako imefilisika, unaenda kudai wapi? Na do you know how much you will get? Hicho kitu watu hata hawajui. But in reality, as long as it's a legitimate company, there is no need ya kuogopa kwamba eti ikifa itafilisiwa. FTX imekufa mwaka juzi nadhani, wakafata hatua zote za ufilisi, kwamba wakalipa madeni, wakaangalia clients deposit zao, wakawalipa. Ndio inavyokuwa. Mt. Gox ilikufa mwaka 2000 na kitu huko, long time ago. Wakafata hatua halisi za ufilisi. As long as it's a legitimate company, haiwezi ikazima tu. Mbona watu juzi CRDB ile walivyofanya ile shift yao ya database, kwa nini watu hawakuwa na hofu kwamba hela zetu zimeondoka, zimeibiwa? Sio kwa sababu unaona jengo, kwa sababu kampuni ikifilisika zitafuata taratibu. Kwa hiyo Inkryptus, it's very secure because it's a legitimate company. Ukitaka vyeti utapewa, lakini vyeti, of course, it's not the thing. Is you have to understand the business logic. Elewa kwamba hii kampuni inafanya kazi 1 2 3. Faida ya Inkryptus ni kutokana na wateja kufanya miamala, haipati faida kutokana na uwekezaji wako. Ukifanya muamala kupitia Inkryptus au wallet yoyote ile, faida yake inatokana na transaction fees. Benki wanapata pesa transaction fees, of course na commissions, lakini with Inkryptus na wallets nyingine it's mostly transaction fees. Na uzuri wa Inkryptus kama nilivyosema ni kwamba inarahisisha the technicality. Kwa hiyo with that, mtu yoyote yule anakuwa na confidence ya kufanya uwekezaji kupitia crypto na kupata faida. Na kama ukigundua ni kwamba sawa, watu ambao wanatumia Inkryptus for a very long while wanaongelea very positive about the company, kwa sababu wame experience kile kitu ambacho wameahidiwa watakikuta. Sasa kwa wengine inaonekana kama ni mtu anavutia kamba upande wake, lakini in reality is Inkryptus is a very legit platform. Mimi nimeikuta Inkryptus na Mungu akitupa uhai nitaiacha. Why? Because of its model. Umeona? Na Inkryptus ina miaka mingapi Mungu wangu? We're just finishing off the session. Inkryptus ina miaka 6 kama sikosei. Miaka 6 tunaenda wa 7. Binance ina miaka 9, tofauti ya miaka 2 tu. Kwa hiyo Binance inaonekana it's legit because people just decided to trust it. Kama watu ambao wameamua tu kutumia benki ya NMB na CRDB, it just happens. Kwa hiyo it will take time, lakini Inkryptus itafika hatua ambayo watu hawaulizi. Yaani ukitaja neno tu Inkryptus it will be there. Sasa kama kuna mtu mwenye maswali mpaka hapa, tafadhali nenda kwenye box chat na uulize maswali yako. Nadhani ni muda mzuri sana wa watu kuuliza maswali yao.